الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. الحمد لله. بعد أكم شكور ميزمون سبحانه وتعالى أكم تك يا رحمن أماني متومي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بإذن الله kwa muda kama huu tutautumia katika kuelezana mambo ambayo yatakuwa ni manufaa yetu katika dunia na ni usaidizi wa kuendelea katika dini ya Islam, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia siyar na mienendo na kuisoma mienendo kama hiyo ya wazetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'anul Karim, yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Wanataka watu kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuipoteza mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameipanga. Mipango kama hiyo ikawa ni nuru kuwaongoza kaum au kuwaongoza ibadullah, lakini ikawa kuna watu ambao kwamba wanataka kuizima nuru kama hii. Lakini وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. لكن Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa isipokuwa kuitimiza nuru yake japo watachukia makafiri. Angalia ahdi ya ashabi al-kahfi ambao kwamba hawa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, ni vijana ambao kwamba walimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa iman iliyokuwa thabit katika nyoyo zao, na wakapata kuishi chini ya mfalme ambaye kwamba ni mjeuri, mfalme ambaye kwamba hajali, mfalme ambaye kwamba alikuwa ni dhalim, akikataa wahdaniya ya Allah jalla jalalu. Vijana kama hawa wakaamua watoke katika mazingira kama haya kukataliwa wahdaniya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoke katika eneo kama lile na kuenda katika al-kahfi, katika pango. Wakaamua kutoka sehemu kama ile waende sehemu nyingine ili imani yao iweze kuthubutu, isiwe na wasiwasi katika eneo kama lile. Na hii ilikuwa katika fatra iliyoko baina ya Nabii Allah Isa alayhi salam na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kutumilizwa, alikuja katika mji wa Makka na kuifanya da'wa na kuifikisha risala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa ahlu Makka au Makuraish walikataa hii dini,
walijaribu kuipinga hii dini, walijaribu kuizima isienee katika ulimwengu. Lakini tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafir. Hata kama wangefanya juu chini vipi, lakini maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaipanga nur ya dini yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja katika mji wa Makka, basi ikawa lazima litimie. Nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipatikana na kuenea dini ya Mwenyezi Mungu kwa kupata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa juhudi kubwa aliyoifanya katika mji wa Makka, akawapata ambao kwamba ni watu ambao kwamba watakuwa pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni al-muhajirun. Al-muhajirun humu al-muslimun al-awail min ahli Makka au min ahli Quraysh. Muhajirun ni waislamu wa mwanzo ambao kwamba walipokea hii barua ya Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya dini, wakawa ni wa kwanza kumuamini na kuingia katika dini ya Uislamu. Watu kama hawa ambao kwamba ni muhajirun, wakawa kwanza kabisa watatanguliza imani, amanu billahi wa nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jambo la imani likawa halina shaka kwao, wakamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaamua bila kurudi nyuma kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwa kila njia, kwa kila juhudi, kwa kila nguvu, kwa kila uwezo wao, wakajitolea muhanga kumnusuru na kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam popote awapo. Watahammalu al-adha, na muhajirun wakavumilia na kutahammal udhia za Makuraish. Ukisoma sira zao, wallahi ikiwa imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina nguvu, utawaona vipi watu kama hawa walijitolea, vipi walivumilia, wakavumilia maudhia kutoka kwa Makuraish ambao kwamba walikuwa wameamua moja kwa moja wamalize Mtume, waimalize dini, na wamalize wale ambao kwamba walikuwa au watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Pamoja na yote ikawa wasilahuhum as-sabru wal iman, silaha yao kubwa ya kuweza kupambana na maudhia na adhabu za Makuraish ikawa ni as-sabr, kusubiri. Jambo la kusubiri wameliweka mbele. Ikaja paka wakasema mata nasrullah, wakawa wameka subra mbele, wal imanu na imani katika nyoyo zao, wanaamini moja kwa moja hili au huku ndiko kufaulu. Thumma faraqu al ahla wal mala wal ard, muhajirun kwa kujitolea kote katika kumnusuru na kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Makka kwa kila juhudi, mpaka mwisho ilivyokuja amri ya kufanya hijra Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wakaamua sisi tufarikiana na ahli zetu na mali zetu na ardhi ambayo kwamba tumezawa ndani yake, ardhi ya Makka, tunafanya hijra. Wa hajaru min Makka ila Yathrib, wakaamua muhajirun kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kwamba kuna sehemu ambayo kwamba ni Yathrib, itakuwa nusra itapatikana ndani yake, na siku watotoka tu iwe imeisha, la twaenda na fathi itakuja. Muhajirun wakajitolea kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hajaru fillahi walillah, walifanya hijra si kwa ajili ya chochote,
si kwa ajili ya lengine lolote isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Muhajirun wao katika kugura walikuwa idadi nyingi sana katika msafara wao. Adadun kabirun, idadi kubwa ambao kwamba walipatikana na kujiandaa na kujitolea kugura kufanya jambo la hijra katika mji wa Maka kwenda Madina. Lakini nitaeleza wale ambao kwamba ni abrazuhum, walodhihiri wao zaidi katika jumla ya muhajirin, ambao wa kwanza ambaye kwamba ni abrazul muhajirin ni sayyiduna Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair huyo ni sahaba mtukufu sana ambaye kwamba kazi yake ilikuwa ni muallimul Qur'an, ta'limul Qur'an, kuifundisha Qur'an, na hakuna kazi kubwa isipokuwa inashindwa na kazi ya ta'limul Qur'an. Ni kazi kubwa, ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, alijifundisha na akaifundisha. Na huyu Mus'ab ndiye ambaye kwamba alibeba bendera ya Waislamu katika vita vya Uhud, akaibeba bendera ya Uislamu. Mtu wa pili ambaye kwamba ni abrazu al-muhajirin ni sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Huyu hataki kuelezwa, ndiye sahaba ambaye kwamba baada ya kuwa muhajirin wamejikusanya wakaamua kutoka, sayyiduna Abu Bakr alimfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na kumwambia, ya Rasulullah, nataka niwe sahibi yako katika hii safari twendayo, nataka tufuatane na wewe katika safari hii. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamkubalia, akamwambia sawa sawa, tutakuwa pamoja na wewe katika safari hii ya hijra. Akajiandaa sayyiduna Abu Bakr kwa ajili ya kusuhubiana na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Usuhuba huu ikawa mpaka utathibitishwa katika Al-Qur'an al-Karim kwa usuhuba wake na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la shakka fihi. Sahaba watatu au muhajir watatu ambaye kwamba ni ashharuhum au abrazuhum ni sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sayyiduna Umar naye hataki kuelezwa, mawaqif yake au mawqif yake katika siyar ni ya maajabu. Ndio pale walipokuwa muhajirina wanatoka katika mji wa Maka kwa kujificha usiku usiku, lakini sayyiduna Umar alingoja mpaka ukapambauka na akaenda katika Al-Kaaba na akawa atanadi anasema, man aradani bi shay'in falyatba'ni wara'a hadha alwadi. Akajiamini na kuwa mimi sina shaka nagura, lakini atakaye nifuata au ambaye kwamba anajitaka basi na anifuate aone cha mtu makuu. Huyo ni sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Miongoni mwa abrazul muhajirin ni sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, naye hataki kuelezwa, ndiye thalithul khulafa'ir rashidin, ndiye khalifa watatu wa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akapata kulakabiwa kwa Dhunnurain kwa kuwa alipata bahati ya kuwaoa mabinti wawili wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo hawa wote ninawataja ni abrazul muhajirin, waliojitolea kugura
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama baada ya udhia nyingi kutoka kwa Makuraish. Sahaba watano ambaye kwamba ni abrazul muhajirin ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sayyiduna Ali baada ya kuwa watu wanatoka toka kugura, yeye naye akajiandaa akawa harudi nyuma. Mtume akamuona akamwita akamwambia, ya Ali, wewe sisi tunatangulia lakini wewe bakia. Hii amana ni ya fulani, hii amana ni ya fulani, hii amana ni ya fulani. Uwapatie amana zao, kisha ukishamaliza amana zao kuzitoa ndio utoke. Na la pili, wamepanga kuniua lakini wewe nakwambia nenda chumbani kwangu, nenda kitandani kwangu ulale. Ulale badali yangu, mimi natoka. Imekuja Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu anasema kwamba hakuna siku ambapo kwamba alipata usingizi wa starehe na mtamu kama siku aliolala katika firashi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, na akiwa anajua kuwa kuna watu watakuja wavamie sehemu kama ile kwa lengo la kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Angalia vipi muhajirin walitolea. Ashhar au abrazu almuhajirin mwingine ni Sayyiduna Az-Zubair ibn al-Awwam, ni katika abrazu almuhajirin. Talha ibn Ubaidillah pia ni katika abrazu almuhajirin. Angalia tena katika jumla maneno yake, anasema kuonesha kuwa imani zao zilitulia, walikuwa hawana shaka, wamejitolea lolote. Akasema, nahnu umma la namutu illa katla, nahnu umma la namutu illa katla, sisi ni umma hatufi isipokuwa ilhali ni wenye kuuliwa, yani hatujifili wenyewe bali tunakufa kwa kuuliwa. Famali ara alfurusha qad kathura alaiha alamwatu, kwa nini mimi nashangaa naona maiti wengi au magodoro mengi au matandiko mengi yamezidi ndani yake juu yake kufa watu? Kwa nini watu wanakufa ilhali wako vitandani wanajifilia? Nashangaa, lakini sisi ni umma ambao kwamba la namutu illa qatla. Abrazu almuhajirin mwingine ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, huyo mama yake ni katika jumla wa waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati wa maulidi yake, wakati wa kuzawa kwake. Huyo alikuwa ni mama amekwama yuko katika sehemu kama hile, akampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa nana Amina alayhi salam. Kwa hiyo ikawa atamzaa Abdurrahman ibn Auf na akawa ni miongoni mwa muhajirin. Alipofika katika mji wa Madina, kwa kuwa wapokezi wa mji wa Madina walikuwa kweli wamejiandaa kuwapokea wanaokuja lillahi wa fillah, alipofika akapata ansari mmoja akamwambia, njoo, niko na wake wawili nyumbani kwangu, niko na shamba, katika wake chagua yeyote ambaye kwamba wampenda ni mwache uweze kumooa, twende shambani ukachukue sehemu utakayo. Lakini Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf akamwambia, la shukran, jazakallahu khair, mimi tu nioneshe sehemu ya kufanya biashara, mimi nikaanze kufanya biashara yangu niweze kuendelea na maisha yangu. Wewe shukran kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kwa moyo ambao kwamba umenionyesha. Abrazu almuhajirin mwingine ni Sa'd ibn Waqqas, ni katika masahaba nao au muhajirina wakubwa. Na tukimwongelea wa mwisho katika abrazu almuhajirin ni Sayyiduna Ammar ibn Yasir, huyu ni katika ambao kwamba
عذبوا بعذاب الله أو عذبوا في الله عذبوا في الله وليذبي وأذبوا كالي كبسة وليلي يا مونيز مونغو سبحانه وتعالى ويو هاوا ndio abrazu muhajirin katika jumla au katika idadi nyingi ambao kwamba waliweza kujitolea na kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio imeenea katika ulimwengu na kuokoa watu na moto wa jahannam. Al-Muhajirun, je, kwa kujitolea kwao huku, kwa kuacha kwao ahli zao, kuacha mali zao, kuacha ardhi yao ambayo kwamba walizawa na wakaishi ndani yake, wakaweza kutoka kwa ajili ya Mtume Muhammad na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangalia vipi? Na aliwaandalia vipi? Malipo yao ni gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an al-Karim. Anasema walladhina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawi annahum fid dunya hasana wala ajru al-akhirati akbar law kanu ya'lamu. Akiweleza hawa muhajirin walladhina hajaru fillah, na wale ambao kwamba waligura filla mimbadi madhulimu, sikuwa wametoka tu kwa starehe zao kwa kutaka kwao, walitoka kwa kudhiwa na kudhulumiwa, basi jaza yao na maandalizi yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja thawabain, akataja ujira mbili. Ujira wa kwanza lanubawi annahum fi dunya hasana, huu ni ujira ambao kwamba walipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia kabla hawajaondoka katika ulimwengu. Ikawa lanubawi annahum fi dunya hasana min ar-rizq al-wasi' wal-'aysh al-hani', baada kufika katika mji wa Maka, tazama vipi walipata maisha, vipi walikundukiwa na riziki, vipi walipata maisha mazuri badali ya kuwa walivyokuwa Maka, ambao ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wao fathi za buldan, miji mingi ikawa kila wakienda wanapata fathi na kupata ghanaim, ghanima nyingi, wakawa watapata hasana. Lanubawi annahum fi dunya hasana, huu ni ujira wa kwanza wa kiulimwenguni. Wala ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamu, na wallahi ujira wa akhira wallahi ni mkubwa zaidi, law kanu ya'lamun, law wangejua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema law kanu ya'lamun, ilikuwa hawajui katika kujitolea kote hivi ujira wao namna gani. Na je, wangejua ujira wao namna gani, au ujira wao ni mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangejitolea kiasi gani? Wala ajru al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Akasema katika sura At-Tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wao vile vile, kuhusiana na ujira wao kwa ajili ya kujitolea kwao, kwa ajili ya kuvumilia kwao na kusubiri kwao. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, wale ambao kwamba wameamini imani wameweka katika nyoyo zao, wahajaru wakafatisha na hijra, ikawa hakuna budi isipokuwa wagure, wako na imani zao lakini wanatikiswa kuachana na hizi imani, kufutika hizi imani na ahlu Makka, wahajaru na wakaamua wagure ila Yathrib,
wajahadu fi sabilillah. Isitoshe, baada sasa kufika katika mji wa Madina, vita vikaanza kupangwa na kufatana. Hilo pia bado ikawa watajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi amwalihim, kujitolea kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Mtu anaenda katika jihad, lengo lake kubwa ni fillah walillah, na hataki kurudi. Anatoka anajua mimi nikienda imma al-maut wa imma shahada. Aidha nifishe shahidi au kieleweke, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu. Hilo ndio lengo lake. Ikawa watajitolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwasifu, akataja ajiri yao, a'zamu darajatan 'inda Allah. Watu kama hao waloka imani katika nyoyo zao, walogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walopigana jihadi fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, a'zamu darajatan 'inda Allah. Wako juu au wana ujira mkubwa zaidi kidaraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, wako juu zaidi ya kidaraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul faizun, na hao wao ni wenye kufaulu, ni wenye kuna lisaada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kuwapatia bishara muhajirin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kasema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Awapatia bishara watu kama hawa, nao ni almuhajirun. Awapatia bishara Mola wao, birahmatin minhu, sikitiko, rahma kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa aliwaona hali walizopitia akawapatia bishara ya rahma. Baada ya rahma hakuna kupotea tena, baada ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kupata hasara tena. Waridwan, na akapata radhi, radiyallahu anhu wa radhu anhu. Wa jannati, na bishara ya pepo, akabashiriwa pepo ilhali bado wako katika ulimwengu kwa sababu ya a'mal walizozitanguliza na tabu walizopitia kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahum fiha na'imun muqim, katika pepo wao watakuwa katika starehe ambazo kwamba haziondoki. Khalidina fiha abadan, milele na milele. Khalidina fiha abadan, inna Allaha 'indahu ajrun 'azim. Ewe ndugu yangu Muislamu, baada ya kujua almuhajirun na kujua kujitolea kwao na kuona maudhi waliopitia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupata bishara kulingana na kazi zao walizozifanya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, katika mada hii ya man humul muhajirun wa ma manzilatuhum inda Allahi, katika mada kama hii, je, tunajifundisha nini? Ni wakina nani muhajirin, na ni ipi daraja yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika mada hii tunajifundisha kitu gani? La kwanza kabisa tunajifundisha kwamba lazima maadamu wao walijitolea lillah, basi ni mimi na wewe lazima tujitolee kuitangaza na kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali, kwa kila mali. La pili ni kuonesha ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama walivyofanya wao, kuacha makazi yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakutafuta lengine
illa talabu ridwan Allah, isipokuwa walizengea radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa falahan fi dunya wal akhirah, na kufaulu na kuna saada katika dunia na akhira. Haya ndio mafunzo ambayo kwamba labda tunaweza kuyachukua katika mada kama hii ili tuweze kufaulu kama walivyofaulu wao. La mwisho kabisa tutakoma tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innal 'aysha 'aysul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Fa ila huna antahi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa nimepata ni juhudi na tawfiki kutoka kwa mashehe zetu, na ikiwa nimekosa innamal kamalu lillah wa innahu la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.